Dede, Shagamdo sana. Studio d'Alay, Salina Nkazi. Studio d'Alay, Salina Nkazi. Yo, son numérique. Studio d'Alay, Salina Nkazi, inu studio mpya. Ya usona Aisha na uhandisi sauti na ala zarahatiha harmu dhati wahazo, voti namba batu. Studio d'Alay, Salina Nkazi. Haini mafali ya tarajia usauti ndahafu, itona hata garizi. Ye mwenye zana, Studio d'Alay, Salina Nkazi. Haini ya hudhuria harma tuarabu. Konser, mto ukumbi, aniversaire, kujuhamba imichindu ya bal. Yehuba ya mwandu, luhuishi ya alazi rundu msauzi mungo, zijihisi na praha zaidi. Hasauti ipazi wao, nizana sujao, haini shombo, shilwe shiliwa, nuzati wa hasho. Ye mwenye hazi za mtangazo. Studio d'Alay, Salina Nkazi. DJ Mabura. Guzwamini ze konser, bali, neze harusi. Studio d'Alay, Salina, et Marfalion Tsingu Yarenguma Picha, a Weleche à Harma CD, Haou DVD, Oulawana, Nele Hutajula. Studio d'Alay, Salina, Mkazi, Yo, son numérique, ISO, image numérique.
Ouais. Ah ben viens, allez, rentre là. Attends, j'ai filmé un peu d'abord. Allez, c'est bon. Allez, c'est bon.